Naitwa Maria, nakaa Mpanda hoteli maeneo ya Ujenzi. Jana majira ya saa 4 asubuhi nimeibiwa na mtoto wa kiume. Alikuwa amebebwa na mtoto wa umri wa miaka 6. Alikuwa akimleta kuja nyumbani kunyonya. Akatokea mdada akamwambia naomba huyo mtoto. Akamwambia huyo mtoto nampeleka kwa shangazi. Akamwambia mlete. Mtoto huyo alipokataa kumpa yule mtoto, akamfungulia akamwambia chukua 200, kanunue sabuni utanikuta huko kwa bibi yako. Akasema haya, lakini usiende huko, shangazi ataenda kunichapa. Akasema utanikuta kwa bibi yako. Akaondoka mtoto akawa ameenda dukani. Kanunua sabuni, anarudi akumkuta yule mtu. Akaingia huko kwa bibi yake akumuona. Ndio akaja nyumbani akaniambia shangazi, kuna mama kachukua mtoto, kaniambia nimkute kwa bibi, nikamletea sabuni ya 200. Ila mimi nilikataa kumpa mtoto. Nikasema alikuwa ni maeneo gani? Akasema ni hapo kwenye kichochoro. Alitokea upande gani? Alitokea upande wa huko kwenye kichochoro. Basi nikasema sasa utajua atamtafutia wapi mtoto. Ndio kakaja akatoka umri wa miaka 7. Akakiki. Akaniambia mama mdogo, nimekutana na huyo mama amebeba mtoto. Kavaa dela jekundu na kofia ya kijivu. Kambeba Samiri. Kaambia alikuwa anaenda wapi? Akasema alikuwa na kifungashio anaenda mwendo wa kasi huko kama atelemka machinjioni. Basi mimi nikawa nimwambia ndugu zangu, tukawa tumeshuka machinjioni. Tumemtafuta, hatukumuona. Tukawa tumeenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Tumetoa taarifa kituo cha polisi, wakatusaidia, tukawa na ushirikiano nao. Wakasema inabidi tusambae, tusikae sehemu moja. Basi sisi tukawa tumeenda maeneo Misunkumilo. Tukagawanyika, wengine upande huu, wengine upande huu. Walioenda upande wa kulia wakapiga simu, tukutane, kuna mambo tumeyasikia. Tukakutana nao. Wakasema twende, kuna mtu ametuambia pale kwamba kuna mama kapita na mtoto analia. Tukawa tumeenda paka kwenye hiyo nyumba, tukamkuta bibi kizee pamoja na mama hivi. Akasema mmepotelewa mtoto, kwa jinsia gani? Kaambia wa kiume. Ni mtoto wa umri gani? Kaambia mwezi 1 na wiki 2. Akasema kuna mama kapita hapa kavaa dela jekundu, kambeba mtoto na yule mtoto hana baby show. Kaambia ndio, yule mtoto nilimpa alikuwa hana baby show. Akasema mtoto alikuwa analia, akamweka ubavuni. Tunamwambia nyonyesha mtoto. Yule mama haongei chochote, amekazana kwenda mwendo mkubwa. Kaambia mlimuona anaelekea wapi? Akasema alielekea hii barabara, akatusontea barabara. Basi nikawapigia maaskari, nikawaelezea. Wakasema kumbe si ngoja twende Kigamboni na nyinyi endeleeni kuzurura huko Misunkumilo. Tumezurura huko Misunkumilo hatujamuona, mpaka kwenye mapagala hayo hatujamuona. Tukawa tumenyooka huko Pasifiki, kuna eneo la bodaboda pale tulifika. Tukaulizia, tukawaambia, wakasema kwamba kuna bodaboda mmoja akasema kwamba mimi wakati naenda mjini nilikutana na huyo mama lakini sikufuatilia, ila mtoto alikuwa analia. Nikajua ni mtoto wake, sikufuatilia, nilikuwa naendelea na kazi zangu. Basi tukamwambia tunaomba mtusaidie, endapo mtamuona huyo mtu ana mtoto, mtupigie simu. Wakasema haina shida. Tukawa tumeondoka. Tumeenda kule maeneo ya Milupwa, Pasifiki kama unaenda Milupwa. Tumefuatilia tukaona chochote, tukawasiliana na askari. Askari wakaja huku, wakaja kuhoji huyu mtoto, akaelezea kama alivyoelezea kituoni. Basi akaniambia mimi nikae nyumbani. Baada hatujafika nyumbani, wakapiga simu mwenyekiti wa Misunkumilo, akampigia mwenyekiti wa Mpanda hoteli. Akaambia kuna mama tumemkamata, tumemzuia, ana mtoto mdogo. Njoo muhakikishe kama ni mtoto wenu huyu aliyopotea. Basi mwenyekiti akaondoka na watu 3 mpaka eneo la tukio. Kweli wakamkuta huyo mtu ana mtoto analia na ni mtoto mdogo. Wakamwambia mtoto mbona analia, mnyonyeshe. Akaambia mimi sinyonyeshagi, maziwa yangu hayatoki. Wakasema umeolewa? Akasema ndio. Tumpigie mume wako tuhakikishe kama ni mtoto wako. Wakawa wamempigia mume wake, akasema huyo mama mke wangu ana matatizo, anyonyeshagi, ni mtoto wangu huyo. Basi mwenyekiti akaondoka, ila yule mama alipigwa sana jana. Akaondoka. Tukaendelea na upelelezi na tukishirikiana na maaskari. Ilipofika saa 5 usiku maaskari wakaja hapa nyumbani. Wakasema tunamtaka mume wako atumuoji. Alikuwepo hapa. Wakamuta pembeni wakaongea naye. Imefika mpaka saa 6:30 wanamuoji. Wakasema nyinyi wote inatakiwa tuondoke twende kituoni. Wakasema sawa. Wakatubeba kama watu 5. Tumepanda kwenye gari. Wakasema tumrudie na yule mtoto ambaye ndio huyu.
tukamrudia, kaondoka na mama yake, shangazi yake. Tumeondoka mpaka kituoni kule. Mimi lakini nikamwambia mimi na wasiwasi na mashaka na mtu ambaye ni mke mwenzangu anaweza akashiriki hiki kitu kunikomoa. Akasema una wasiwasi naye kwa nini? Nikasema huyu aliolewa na mume wangu akaachana miaka mingi kabla sijaanza kuishi naye. Walipoachana mume wangu huyu mwanaume akaja huko ndo akanioa. Baada ya hapo tumeishi, nimezaa mtoto wa kwanza, huyo mwanamke hajaja, alikuwa ameenda kuolewa huko. Nikazaa mtoto wa pili. Ndio mtoto ameanza kutembea, akaonekana huyo mwanamke huko anamtafuta mwanaume. Akaja kutuma watu wambembelezee mwanaume akiwemo na wifi yangu. Mwanaume akawa anakataa kurudiana naye. Hivyo hivyo nakataa. Baada ya hapo akawa ananifanyia mimi vituko kama anaishi na yule mwanaume. Mimi nikawa namwagiza wifi yangu, mimi sitaki hizi tabia. Kama anaishi na mwanaume waishi naye huko, mimi sitaki vituko. Lakini vituko vikawa vinaendelea. Baada ya hapo nikapata ujauzito. Nimepata ujauzito, nimekaa na mimba miezi 11. Vituko vya yule mwanamke vikawa vinaendelea. Nikipita nafanya vituko. Mpaka hiyo siku tukio limetokea, ndio maaskari wakasema tukamkamate. Wamemkamata, wamempeleka kituoni, wakamchukua na wifi yangu wakampeleka kule na mama mkwe wangu. Mpaka leo hapo huko sijapata mwafaka wowote wa kuonekana kwa mtoto. Naitwa Saidi Salum Sultani. Nimepotelewa mtoto wa mwezi mmoja na siku 10. Tatizo hili limetokea mida ya asubuhi saa 4. Baada ya hapo tatizo lilipotokea nilipewa taarifa ilikuwa mida ya saa 8. Umeona? Basi nilichukua jukumu hilo kuweza kulifanya, kumtafuta huyo mtoto. Umeona? Tukishirikiana na jeshi la polisi. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini hatukuweza kufanikiwa na chochote kile. Kwa hiyo nilichokuwa naomba tu vyombo vya habari na jeshi la polisi waweze kutoa taarifa sehemu mbalimbali ili tuweze kumuona huyu mtoto. Shangazi akasema nibebelia haoshi vyombo. Mimi nikaja ndani, nikampeleka mtoto akanyonye. Nilipompeleka nikakutana na mama afuni mrefu, akasema mlete huyo mtoto. Mimi nikakataa mara mbili. Akasema chukua hapo 200 uniendelee sabuni. Mimi nikaenda sabuni, sikumkuta. Nikaanza kumtafuta, nikaenda kumwambia shangazi mtoto amemuiba. Ndio tukaenda kumtafuta, ndio tukaenda kituoni, tukaja na polisi wakaja Natosha. Kwa jina naitwa Danstan Ndagara, balozi wa eneo hili ndipo kulikotokea tukio. Mimi jana majira ya saa 5:30 kweli nikiwa nyumbani nilipata taarifa kwamba mji huu tayari ameibiwa mtoto wa kiume mwenye umri wa mwezi mmoja na wiki 2. Lakini kutokana na hali niliyo nayo sikuweza kufika kwenye tukio kwa wakati. Ila baadaye walipigia simu mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa alikuja na alipita kwangu akaomba taarifa hizi, nikamwelezea. Baadaye akawa amekuja kwenye eneo la tukio. Dogo nikaona maaskari wamekuja. Maaskari wakawahoji watu waliopotelewa mtoto. Baadaye wakawa wameondoka. Sikuweza kufuatana nao kutokana na hali niliyo nayo. Hivyo niliwapa tu ushirikiano wa maneno kwamba nendeni mtafute mtoto mahala popote. Kwa majina naitwa Ibrahim Ali Msanda. Ni mwenyekiti wa mtaa wa Mpanda Hoteli, mtaa ambao tukio hili la kupotea kwa mtoto limetokea kwenye mtaa wangu. Kama maelezo alivyotoka kwa majirani, kwa ndugu, jamaa na marafiki, mnamo majira ya saa 6 nilipokea taarifa kutoka kwa mjumbe wangu mmoja ambaye alinipigia simu akanipa taarifa za kupotea kwa mtoto huyu. Kama alivyoeleza jirani ambaye pia ni balozi wa eneo, nilifika kwa wakati, na baada ya kufika kwenye tukio nikapata maelezo ambayo yalionyesha mtoto huyu alikuwa amebebwa na mtoto mwenzake.
Sasa mama huyo aliyefanya tukio inaonyesha alikuwa kwenye mawindo ya kumwinda huyo mtoto. Baadaye akamwagiza mtoto sabuni dukani na akamwomba yule mtoto amshike yeye wakati yule mtoto anaendea sabuni, na baadaye aliweza kutoweka na mtoto pasipo kujulikana. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti, baada ya kupata taarifa hizo, nilihakikisha zinafika moja kwa moja kwenye jeshi la polisi kwa ajili ya kuomba msaada kuendelea kumtafuta mtoto, na jeshi la polisi lilifika kwa wakati na hatua zikaanza kufanyika, hatua za awali za kuanza kumtafuta mtoto kwenye maeneo haya, pia kwenye maeneo ya jirani, hatua ambazo mpaka sasa bado hasijazaa matunda kwa sababu hatujaweza kumpata mtoto huyo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kimsingi, kama walivyoeleza wananchi, tukio hili limetuguswa kwa namna moja ama nyingine, kama lilivyowagusa wananchi, lilivyowagusa familia, lilivyomgusa mama na baba mzazi wa mtoto, ndio hivyo hivyo limetugusa na sisi kama viongozi wa serikali. Kwa hiyo tumelipokea kwa masikitiko makubwa, lakini niahidi kwamba kwa kushirikiana na jeshi la polisi tutahakikisha mtoto huyu anaweza kupatikana. Kwa jana magari yote ambayo yanasafiri kwenda vijiji mbalimbali pamoja na mikoani yaliwekewa beria, na jeshi la polisi tayari limeshaweka utaratibu wa kuhakikisha kila abiria mwenye mtoto basi taarifa zake zinatoka kabla safari haijafanyika. Kwa majina yangu naitwa Jamila Yusufu, mkuu wa wilaya ya Mpanda. Sisi kama serikali tumefika hapa kuona tukio ambalo limetokea kwenye hii familia la kupotea kwa mtoto ama kuibiwa kwa mtoto. Tukio hili limetokea katika wilaya yetu ya Mpanda, ni tukio baya sana, na kwa niaba ya serikali kwanza tunatoa pole kwa familia, kwa maana ya baba pamoja na mama ambao wamekumbwa na hii changamoto ya mtoto wao kuibiwa. Lakini pamoja na hizo salamu za pole pia nitumie nafasi hii kuagiza jeshi la polisi kuhakikisha mtoto huyu anapatikana na mtuhumiwa ama watuhumiwa waliohusika kwenye sakata zima la wizi wa huyu mtoto wanapatikana. Wilaya yetu ya Mpanda bado ni ndogo, sio kubwa kiasi kwamba vyombo vitu vya dola vinaweza kushindwa kumpata huyu mtuhumiwa, hapana. Kwa hiyo niagize jeshi la polisi kuongeza nguvu, kuongeza intelijensia, lakini pia vyombo vyote vya usalama katika wilaya yetu ya Mpanda vishirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha mtoto anapatikana pamoja na hao watuhumiwa ama mtuhumiwa aliyeshiriki kwenye tukio hili la kuiba mtoto anapatikana, na hatua kali kwa mujibu wa sheria pia ziweze kuchukuliwa. Nitoe rai pia kwa wananchi wa Mpanda kujiepusha na vitendo vya uhalifu, vitendo vya uvunjifu wa sheria, ikiwemo tukio hili ambalo limetokea la kuibiwa kwa mtoto. Na kwa taarifa za awali zinaonyesha aliyeshiriki kwenye wizi wa kumuiba huyu mtoto ni mtu mwenye maumbile ya kike. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa wilaya Mpanda kuishi kwa kuzingatia sheria. Kama serikali hatutamvumilia yoyote ambaye atahusika kwenye tukio la namna yoyote ile la uvunjifu wa sheria, na vyombo vyetu vya dola vimejipanga, viko imara kuhakikisha usalama unakuwepo na kila raia anakuwa salama na anakuwa na haki ya kuishi katika wilaya yetu ya Mpanda. Nitoe pia rai kwa wazazi wa wilaya ya Mpanda, katika kipindi hiki ambacho tumepata hili tukio, basi wazazi ni vyema pia wakawa na taarifa na kufuatilia wanapowaachia watoto kuwa na watoto wenzao, basi ni vyema wakawa karibu ili kuepusha tukio lingine kama ile ambalo linaweza kutokea katika wilaya yetu ya Mpanda. Kwa hiyo kama serikali tunalaani vikali tukio hili la kuibiwa kwa mtoto ambaye ana umri wa wiki 6 katika kata hii ya Mpanda Hoteli.